tunategemea kuliona taifa ambalo kila mtu anafurahia kuwa katika taifa lake, sio? Haki, amani. Hivi au maneno yanaimbwa sana. Na yanakuwa yana utatanishi kipi kianze. Yai au kuku. Mjadala wa kuku na yai ndo kama huwa amani na haki. Ndio amani na haki. Kipi kianze. Sasa isitulie muda. Tuende moja kwa moja kwenye kilichotuweka hapa kwa hawa ndugu zetu THRDC, huu mtandao wa watetezi wa haki za binadamu. Wenyewe bwana umetoa mapendekezo kuhusu kesi ya uhaini ambayo inamkabili wakili Tundu Lissu baada ya kufuatilia mwenendo wa shauri hilo kuanzia Aprili 9 mpaka Agosti 19. Sisi tunasema kwamba leo ndo tutafahamu uamuzi ni upi. Kupitia kwa mratibu kitaifa wa mtandao huo, wakili Onesmo Ole Ngurumwa, yeye ameitaka mahakama kuhakikisha kesi inasikilizwa na kuamuliwa kwa haraka, kudhibiti maombi ya kuahirisha kesi, kulinda mawasiliano ya siri kati ya mshtakiwa na mawakili wake, lakini pia kuhakikisha ushiriki wa umma na vyombo vya habari. Wajuzi hapa mawakili walikuwa wanalalamika, wanatoa hoja kwamba inakuaje vyombo vya habari ni ngumu, yani mawakili kwenda kuzungumza na vyombo vya habari kwenye kile ambacho kinaendelea ndani. Baada ya kesi. Baada ya kesi kuisha pale. Unaona bwana. Sasa nyie mnaonaje kwenye hili? Yapo mengi hapo mzungu Ole Ngurumwa. Haliko sawa, yani watupe sababu za kwa nini. Kwa sababu sababu hazijatolewa kwa nini wameikataza. Unajua walipiga marufuku tu lakini hawakuainisha kwa nini. Na kama sio sheria, why iliruhusiwa muda mrefu kiasi hiki? Kwa sababu likatazwa ghafla. Kwa sababu mambo mengine yanaweza kawa kweli yako kisheria. Hayako kisheria. Sasa yaliachwaje kwa kipindi chote hicho mpaka anakuja leo marufuku. Alafu kweli unachosema, kwa sababu hii ni miongoni mwa kesi ambazo zilitufanya tukajua kesi zinavyoendeshwa. Kwa sababu mwanzo ilikuwa inarushwa mubashara. Si ndio? Kidogo mbashara wakasema mbashara hapana. Ikawa mawakili wakitoka ndani wanakuja na yenyewe kidogo. Hata ile limitation ya watu ile si toka kipindi hicho. Ndio. Sasa ile ya watu kwa sababu walisema kwa sababu ya ukubwa wa kesi na influence ya mshtakiwa pia, kwamba inaweza inatengeneza mazingira ambayo sio salama sana. Lakini kumekuwa na hiyo trend sasa ya hiyo haki ya kupata habari kutokea kwenye hiyo kesi. Ilianza juu sana. Tunapata habari ambazo hatukuwahi kujua kama zinapatikana mahakamani, ikawa inashuka taratibu. Mwisho wa siku unakuja kuona kwamba inapigwa stop, sio? Alternative way ni ipi? Kwa sababu kuna haki ya kupata habari zinazoendelea kule. Je, ni wakili akitoka hapa kaitishe press conference pembeni ya mahakama aje azungumze na sio pembeni ya mahakama, nje. Ndio pembeni kwenyewe huko sasa, kwamba nje. Ukisema pembeni inaweza kachanganya, maana uko around pale. Maana pembeni ndio walikuwa nakifanya hicho kwamba kwa nje ya mahakama, kwenye viunga vya mahakama. Sasa nje maana yake utoke kabisa, tena sio kwenye upenu wa mahakama. Kwa sheria mbali kabisa. Toka kabisa eneo hilo. Sawa, ya tuwasikie kwanza THRDC juu ya hicho ambacho amekisema kama hoja yao kupitia wakili Onesmo Ole Ngurumwa. Magereza ambayo ndio inakaa na watuhumiwa na imekaa na mtuhumiwa huyu mpaka na leo, kuhakikisha hali ya kizuizini inazingatia kukaa. Ushauri wetu kwa jeshi la magereza ambayo ndio inakaa na watuhumiwa na imekaa na mtuhumiwa huyu mpaka na leo, kuhakikisha hali ya kizuizini inazingatia kukaa na mtu pale inazingatia viwango vya kimataifa na sheria na katiba ya Jamhuri ya Muungano. Kuwezesha mashauriano ya siri kati ya mahabusu na wawakilishi wao, hasa mawakili. Kuhakikisha kwa mahabusu wanapata fursa inayofaa kuonana na familia na kupata nyaraka zote za kisheria. Kuheshimu uhuru wa dini na kuhakikisha fursa za kushiriki ibada na bila ubaguzi kwa watuhumiwa wote. Kuheshimu uhuru wa dini pamoja na haki zingine za msingi za mtuhumiwa. Kutoa chakula cha kutosha, huduma za afya nyingine za msingi na ustawi wote wa kijamii na malazi yawe imara, na kuwaweka watuhumiwa kwa mujibu wa sheria na kwa mujibu wa hatua zile ambazo walizonazo. Sio vyema kuwachanganya, mwingine ameshatuhumiwa, mwingine ameshahukumiwa, na kukaa kwa pamoja, kuweka utaratibu wa kuwatenganisha. Lakini kwa serikali sasa, mapendekezo yetu kwa serikali kuhakikisha
serikali inazingatia uhuru wa waandishi wa habari wote wanaofuatilia masuala haya ya kesi hii, watetezi wa haki za binadamu na makundi mengine yote yanaachiwa kuwa huru katika kufuatilia shauri hili, kuchunguza kwa haraka bila upendeleo kwa ufanisi tuhuma zote za kushambuliwa, kuteswa, kutishwa na kutendewa vibaya kwa namna nyingine yote inayoweza kuhusiana na mwenendo wa kesi au wajibikaji, kuzingatia matumizi ya mifumo halali iliyopo ikiwemo mamlaka ya mkurugenzi wa mashtaka manake DPP pale inapofaa kwa mujibu wa sheria, ili kuondoa shauri hili la wakili Tundu Lissu mahakamani na kutoa nafasi ya kupata suluhisho la kudumu, lakini kutoa nafasi ya mazungumzo na mshikamano katika jamii yetu. Kwa hiyo tunashauri serikali itumie taratibu za kisheria kwa kutumia ofisi ya DPP kwa kuangalia na kufanya tathmini kwamba je, tuna ulazima wa kuendelea kuwa na shauri hili, na ikiwezekana liondolewe na kutoa nafasi ya mazungumzo baina ya makundi yote ya kijamii akiwemo Tundu Lissu na chama chake. Kukuza mazungumzo, maridhiano, tunashauri serikali ikuze mazungumzo ya wazi na maridhiano ya ukweli na mwafaka wa kitaifa miongoni mwa wadau wote ili kuimarisha amani, utawala wa demokrasia na kuheshimiwa kwa utawala wa kisheria. Masuala ya maridhiano, mwafaka wa kitaifa uhusishe makundi yote, isionekane ni swala la kisiasa, isionekane ni kundi fulani, makundi yote ya kijamii. Tunashauri serikali, na katika kufanya hivyo ni lazima lifanyike hili wakati shauri la Tundu Lissu limefika mwisho au limeondolewa kwa mujibu wa sheria. Hoja ya mwisho liondolewe kwa mujibu wa sheria. Na si vinginevyo. Kwa mujibu wa sio busara, sio kwa huruma. Wala wewe ulisema busara itumike. Si vinginevyo. Sasa Jibala yale kwa anasema busara na aliweka utetezi wake kwamba kisheria yeye anaiona kama ishaisha tayari. Okay, kwa hiyo imebaki busara. Ndio itumike. Tusubiri leo, tusijimalize. Tusubiri leo. Mnaweza mkaja mkapewa notice hapa kwamba mnajadili kitu kilichoko mahakamani. Ndio maana mimi kasemaje, unasikia hoja ya wakili Ole Ngurumo kwa mujibu wa sheria na si vinginevyo. Okay. Lakini wanasema haya kwa sababu hawa ni wataalamu wa sheria. Kwa mfano Ole Ngurumo ni wakili, sio? So akizungumza huyu kuna namna anaona mwenendo wa shauri ulivyo, anauona katika muktadha wa sheria, anaona matokeo yake ni yapi. Akizungumza manaka na references za kisheria. Sisi na ngumu. Hapa hatupimi ukubwa. I mean hatupimi value ya story. Wanasema kwamba mimi niliona kuna accuracy. Naambia hapana. Haipaswi kuwa hivyo. Tunasubiri kuona leo uamuzi utakuwa ni upi, si ndio? Yaani macho na masikio ya watu wengi sana yapo kwenye hili shauri. Hakika sisi tusubiri, na saa 3 hii ndio Bwana Lissu anapelekwa hapo mahakamani na kesi ilifaa iwe imeanza, lakini mpaka sasa tunaambiwa ndio wana bado shughuli za mahakama hazijaanza. Update you bado, ila wako kwenye hivyo viunga ya mahakama. Siku leo inaweza kuwa ndefu kwa baadhi ya watu na kwa baadhi ya watu inaweza kuwa fupi sana. Mambo si hayo. Lakini ashawasili au bado? Amewasili. Ashawasili tayari. Ameshawasili. Mwana makamu wake pia naye kawasili. Ashawasili. Sawa, basi Njibala nani hapa? Twende mahakamani. Abebe kapu. Twende mahakamani? Kwa Agi. Ndio mahakamani huko. Mahakama soko. Mahakama ya mazao. Mahakama ile ndio inaamua. Nilisahau hiyo aisi. Ile ndio inaamua kwamba utakula nini leo. Si ndio? Jamani. Unasikia Kigoma shilingi kadhaa na ulipanga kuila Kigoma una kiwango